Asanteni wananchi wa Kichangiri, asanteni wananchi wa Narumu. Leo hii wananchi wa Narumu, wananchi wa Kichangiri, tumekuja kuzungumza nanyi kwenda kuamua mustakabali wa maisha ya Narumu kwa muda wa miaka mitano. Ndugu zangu, tarehe 28 tunaenda kuamua maisha yetu ya Tanzania, tunaenda kuamua maisha yetu wananchi wa wilaya Hai, na tunaenda kuamua maisha yetu ya wananchi wa Narumu yanaenda kuwaje kwa kipindi cha miaka mitano. Ndugu zangu, ndugu zangu, ni tarehe 28 mwezi wa 10 tunaenda kuchagua kati ya haki na unyang'anyi, tunaenda kuchagua kati ya haki na unyonyaji, tunaenda kuchagua kati ya haki na wale wanaotesa na kuteka wananchi ndani ya taifa la Tanzania. Ndugu zangu, hivyo ndugu zangu, nimekuja hapa kuwaombeni na kuwakumbusha kwamba kura yako moja ya tarehe 28 ni ya muhimu sana kwenda kuamua hatima ya mtoto wako. Kura yako moja ni bora sana kwenda kuamua hatima ya maisha yako. Kura yako moja ni bora kwenda kuamua hatima ya jirani yako, babu yako, shangazi yako na rafiki yako. Ndugu zangu, hivyo tarehe 28 tuende kwa akili timamu, tukiwa tunajitambua kwenda kuchagua diwani wa kata Machame Narumu, ndugu Nicodemus Pantaleo Mbowe. Pia tunaomba tarehe 28 mwezi wa 10 tuende tukamchague mbunge wa jimbo la Hai, Mheshimiwa Ekaeli Freeman Mbowe. Ndugu zangu, na mwisho kabisa twende tukamchague rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Mtanzania aliyepigwa risasi 16 lakini leo ni imara kuliko jana, anaitwa yeye Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ndugu zangu, asante. Kwa nini tunasema tunaenda kuchagua CHADEMA? Ndugu zangu, tunaenda kuchagua CHADEMA kwa sababu tunataka mfumo wa elimu ndugu Tanzania ufumuliwe, tuwe tunapata elimu bora, tunataka huduma za hospitalini zikaboreshwe, tunataka huduma mbalimbali za wananchi zikaboreshwe. Ndugu zangu, leo hii ndugu zangu, ni kama wewe ni kijana unataka kujenga leo, ni lazima ufilisike kwa sababu bati limetoka shilingi 19,000 hadi 23,000. Ndugu zangu, ni vijana. Kwa hiyo vijana, kama mnataka kwenda kununua tena bati kwa bei rahisi, ni lazima tukamchagua rais Tundu Lissu aweze kufumua kuondoa kodi gandamizi kwenye bidhaa, ili tuweze kununua bidhaa kwa bei rahisi na wananchi waondokane na maisha magumu. Ndugu zangu, ndugu zanguni, leo bei ya bati imepanda. Ndugu zanguni, kweli au si kweli? Leo bei ya simenti imetoka 14,500 mpaka 16,000. Si kweli ndugu zanguni? Sukari imepanda bei, si kweli? CCM waliwadanganya elimu bure ya msingi. Je, watoto wanapata elimu bure? CCM waliwadanganya huduma ya mama na mtoto hospitalini ni bure. Mnapata huduma bure? Sasa ni kwa nini tuendelee kuchagua viongozi waongo? CCM ndugu zanguni inaangamiza mpaka wana CCM wenyewe. Ndugu zanguni, kwani mkienda dukani CHADEMA anauzwa 3,000, CCM anauzwa 2,000 sukari, si 3,000 hiyo? Kwa hiyo nataka ni wanong'oneze wana CCM kwa hapa, wana CCM mpo eh? Mwingine aliniwekea hivi na mbesa wewe kwenye na mbesa lengaika kuijia oja mabango, oja na t-shirt, oja naki na bendera hoja, lakini sikweyo nya. Hey, kwa sababu akacha yeye ni mwidike tubu cha esembo sawa sawa deke yake ale kusum sawa ndi, lakini tarehe 28 akili yako wapi? Sasa kuzangu sante. Wala semeje, nataka niseme kwa kwamba wana CCM ndio niliokuja kuomba kura hapa Kichangiri. Ndugu zangu,
Sijaja kuomba wanachadema kura hapa Kichangiri. Nimekuja kuomba wana CCM ambao wanateseka kama wanachadema kwa kuuziwa simenti bei ghali, sukari ghali, nyama ghali, mpaka chumvi yake shamita bei. Sani. Kwa hiyo ninaomba wale wana CCM mabalozi. Mabalozi wa CCM. Naombeni mabalozi wa CCM tarehe 28. Kufika halale rumba miso. Siku hii mtubu, ni siku mo? Wewe kaza roho, nikapia kura yako imtubu. Sawa jamani? Ninaomba na CCM kura yenu nini? Moja. Sasa ndugu zangu ni ama nyafu. Lengai hata Lengai hata fanyaje? Hata jua ndugu zangu ni sawa? Kwa hiyo naombeni tarehe 28 ndugu zangu ni tukachagua tena maendeleo ya miaka mitano. Ndugu zangu, niliomba umeme wa REA. Niliomba umeme wa REA, nikaomba umeme huo uletwe Kichangiri, uletwe Sereni pamoja na kubadilisha transformer. Ukabadilisha transformer lakini hakuleta zile nguzo. Nikaomba uende Zanati, uende maeneo ya Mula Orori, yaende na Telasinde. Lakini kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi haina fedha, ilipeleka umeme 30 peke yake. Lakini sasa hivi wanatekeleza maombi yangu niliyoyaomba ya kuleta umeme na usari wameanza kutandaza nguzo. Sawa sawa. Kwa hiyo alati adalenga hiyo ina sasa kwa mbole ndio umeme. Wema ni ikie kwi. Wema ni ikie kwi. Wale mmechaguliwa kwi. Yaani ndukalonya kidoti ando kunda kabe na kapicha. Sasa nimemtumia ujumbe Lengai. Enda leza na hata ndeka papi ita na timbe tenile tanafyose asuru mbakoke awa chila. Sana mani. Peoples. Na mama mmoja mfazili. Anaitwa mama Dorotea Dorotea Onesimo Rita wajasere nyaya. Ameleta msaada ndugu zanguni kwa saideni wa kina mama. Sandi. Ameleta pale, amerekebisha bafu. Ukisha jifungua uoge pale. Sawa. Ameka mfumo wa maji. Kama risena choke kesho. Kya. Sandi. Alafu lenga hika hapa mbwe. Kwa utawe. Yani. Mama Onesimo Rite. Mama Onesimo Rite. Anuru ya fazili. Arunde kasi. Na mimi nimeleta milioni 20. Ile zanati pere kebishu ndani. Sandi. Afu nduke edaka hapa mbwe. Kwa adre bokoke. Alaka berangi achaka hapa kundunewa. Alafu lenga. Kake eda mbeze muno ulaki mkwakei. Kwa kwa leji meoda mkake. Kandani. Eti kwa sabu waki nchade makei. Keda yonki yako kutanya. Kama uneza kumfanya mtoto wako hivo. Unamkamato na mweka ndani. Paka kampeni tise. Mnake teseka. Kindo kingi. Evaristi elia loka sere. Nkate nikati ya kampeni. Wakanteka wale mdota madende lingi. Nadamu malia. Wamula, wale ndio ta madende nyingi. Sandi, ule mtu anataka uongozi wa damu. Wanataka watu washinde kwa lazima, lakini sisi tunasema tunapambana kwa sababu tunaye Mungu. Sawa? Kama mlisikiliza bombo habari, Evaristi Rita aliokotwa wapi? Kikatiti, Arusha akiwa ametupwa majira saa 11 asubuhi. Adamu Male aliokotwa Leganga saa 11 kasorobo akiwa ametupwa Leganga. Hawajitambui. Leo hii tunataka tukachagua viongozi kwa sababu ya damu. Leo hii kire maana ndio twala nyandeu. Kwa sababu nile nyandeu le. Kwa fikiria ndungi fao. Kufikiria kupate tubu hata kwa sandu kupate tubu. Lakini mimi nasema nataka udiwani wa haki, nataka udiwani wa amani. Sitaki mwananchi hata mmoja aumie. Kuliko mwananchi aumie ni bora wewe diwani ukose ndugu zangu. Lakini nawaambieni nikikamatwa, mkisikia nimekamatwa na polisi, nimefunguliwa mashtaka au chochote kile, nina nendeni mkapige kura, nitatangazwa niko huko kwa magereza ndugu zangu. Yaani alate kanduambe fulani leo dofo na odoma gereza wenda uomi. Sandi na mtoka sandi enenka benkura kieke no. Nantoke vole tangaso sandi. Kwa hiyo alacha baki odo, kwani polisi mkioki? Kwani magereza mkioki? Sandi,
magereza luchanga lutoke sandi tuto tutumiona tutumike nini yani le kufondole miodocho wakakungomiri dadu sandi wakache toka kachendele na udiwane sandi weke wasini tishe tishe bwana sandi wasini tishe ti lalule wananchi wa Kichangiri lunede kujini sandi mkujicho tarehe 29 le kubali alikido kimwe sandi na yani hapa Kichangiri mwaka ule najua mlinipa kura nyingi sana na mwaka huu najua hamtafanya nini makosa sandi kwa hiyo tarehe 28 nataka Kichangiri furahi sandi wanyande kabla lengai tarehe 28 ndoka bara wamanya wenyu sandi kitu kikiomea watajua wenyewe kwa sababu wanaenda kutembea na garibo garibo ama safariro mwichindi sandi jamani ndugu zanguni kwa maana hiyo nataka nisemeje nataka niseme kwamba tarehe 28 naombeni kura zenu Kichangiri naombeni mkamchague ndugu Freeman Kaili Mbowe kuwa mbunge jimbo la Hai kwa ndo aleta kuno ambako ndio ubunge wa hii sandi sikilizeni kwa mahesabu wanataka wananchi wa Narumu kama wakafikundisa kina mama wai kamba hao tunakupa milioni kumi mkinichagua milioni kumi milioni sita sandi hapa Narumu amewadanganya wakina mama sindio hapa usali kuna vikundi tuseme kumi sandi vikundi kumi kwa nyinge milioni kumi kumi milioni mia sandi marafiki jifinale milioni mia ina mkua utabese kyo kena machami kawalemba kudo kudo runduge hii kawalemba lia mungu amewadanganya boma mjini amewadanganya masama romu nronga kikavuchini kwa sadala maili sita Shirinjoro Kware Kilano kawalemba kudo kudo kocha kama mahesabu le milioni elufu imwi zaidi ya milioni huyo ni tapeli wa kisia anataka kwa usambuzi kwenye guni kwa kwa rie besale mbeza ute lalu mbele kwa lade kwa hata mkabo wache kwa kunga de kuracha kunyinja besa badaye akunyinja mbele milioni yo milioni kumia kunyinja kuzo kudo chamfu kwenye lalu keri uchaguzi lelo ngile dale alugombea Dastan sandi akagombea na Mbozi ndio wanarumu wakampa Dastan sandi wakalimpa Dastan kura 3,900 na wakampa Mbowe kura 1,200 hapa Narumu sindio kefu madai Lalo kwa kile lema kwa Dastan nile, mkwe kefu mbe kwa sasi, sasi. Kwa kiwai? Nini mwa. Sandi, kwa hendo kuzanguni na chosema ni kwamba, tunakata 17, wando wache kaba kurale, ndani ya Hai, wanapija kura watu laki mo. Sawa, laki? Narumu kuna kura 1,500. 1,000? Hata mkeka udendelu sumbai. Boma wakamwesa uwa mbo sita na machame kakefu maji hii sandi kwa naombeni tuungane na Freeman achane na sasisha sui mana hao ngogoki na manani achane ni nao sasa ndugu zanguni kwa ndugu zanguni kabla sijafunga naomba upige ule wimbo wa nani wa Mali Yatu sikiliza ujumbe wa huo nyimbo. Umepigwa na kijana wa hapa anaitwa Mali. Chalista, business yako. Chalista, business yako. Chadema chama kubwa, chagua Chadema. Chadema chama kubwa, chagua nani? Chadema chama kubwa, chagua Chadema. Chadema chama kubwa. Chadema chama kubwa chagua Chadema Chadema chama kubwa chagua nani Chadema chama kubwa chagua Chadema Chadema chama kubwa
Listen now, what you have to do. Do not be